Senator wetu wa Bungoma na nyinyi wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hewani kama unaniona, salamu salamu. Mimi na shukuru kukua hapa siku ya leo, kwamba leo hii by the action of Moses Masika Wetangula in laying the foundation stone for the construction of this TTI, Webuye East constituency joins the rest of Kenya in having a fully functional technical training institute ambayo vijana wetu wataenda wapate mafunzo ili watumie ule ujuzi kujenga nchi yetu kwenda mbele. Safari hii vile nyinyi mnajua haijakuwa rahisi. Na vile mmeona hapa, huyu Madam Judith Sande, yeye ndio chief principal ya Matili Technical Training Institute ambayo iko kule kwangu kule Kimilili. Tulikubaliana kwamba kwa sababu hii Webuye East ni jirani ya Kimilili, ndio hii TTI ya Matili ambayo saa hii iko kwa barabara ya kuwa National Polytechnic iwashike mkono ili nyinyi pia mkuwe na TTI na muendelee mbele zaidi hata mshinde Matili ambaye ni wa mentor. That is the beauty of mentoring other technical institutions. Si tu na hapo, investor huyu atawaambia kuna mkutano ambayo tumefanya na PS wa mambo ya maji, kwa sababu TTI ikikuja hapa inakuja na faida zingine nyingi zaidi. Kuna maji ambayo serikali inaweka huko Chesamis. Mimi kama mjumbe wa Kimilili nimekubali maji ikifika pale Kamkuywa ipitishwe iingie Makuserwa ikuje mpaka hapa Makemo, ndio pia watu wa Webuye East wakuwe na maji vile sisi watu wa Kimilili tuko na maji. Huyo investor atakwambia juzi, sababu nimesikia sikia kidogo watu wakizungumza huku Kimilili. Lazima I have to set the record straight. Kuna soko ambayo ilikuwa inajengwa hapo Kamkuywa, soko ambayo ilikuwa inajengwa na county government wa Bungoma, ambao walikuwa wameweka shilingi milioni 272. Soko hiyo imejengwa, imefika roofing level. They have already paid close to 72 million shillings, na kwa budget ya Bungoma ya mwaka huu wameweka pesa nyingine shilingi milioni 50 ya kumalizia ile soko. Lakini watu walikuwa wameenda tena wame advertise the same market from foundation to completion. Mimi kama mjumbe ya sehemu hiyo nikasema hiyo pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwa ile soko ya Kamkuywa, to avoid double allocation that leads to corruption, nikasema hiyo pesa, half of that money ichukuliwe ijengwe soko ya Misihu, soko ambayo pia inafaidi watu wa Bungoma wote, na pesa nyingine ambayo imebaki wajenge ESP market pale Chesamis, pale Nasusi na kule Chembwali, kwa sababu Bungoma hii yetu ni yetu sisi wote. Soko ikuwa Misihu si soko ya watu ya Webuye East peke yake, hata watu kutoka Siresia kama uko na kitu ya kuuza utakuja uuzie hapo. Watu kutoka maeneo ya Bahai Kimilili wanatumia soko hiyo kuuza bidhaa zao hapo za kusonga mbele. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo sisi tunafanya. Juzi mumesikia, siku ya jana, kwa mapolisi wote, the Deputy Inspector General of the Administration Police Service anaitwa Bwana Masengeli, ambaye anatoka hapa Webuye West, ni mtu ya kutoka hapa Bungoma. Na mimi nilikuwa nawaelezea kwamba Moses Masika Wetangula, he is not a man who makes most noise, he is a man who works with a pen and his brain, and it is only a matter of time that the people of Bungoma will realize that we have an angel in Moses Masika Wetangula, an astute negotiator on behalf of our region. Na pole pole tukizoa kule mbele, hata wale ambao hawaoni, wale vipofu watakuwa wanashika shika na kusikia kwamba we are on the right trajectory to change Bungoma and to change Western Province. Na ligora bana alama lo manende Masengeli yula bana Masengeli wari rumu kongo ibasikari endi Bungoma serikali anje liye liye kupa ambani bandu wa mnyo busa nende changa. Lakini ngano manye le bandu wefwe kama rwa apa kama rwa kama rwa mnyo abitasika kuhusi kama rwa niko lomu nduri nende kapasiti ya kuhu lomu kareke kunyo kama rwa ali Yesu Kristo yenyewe. Mimi zamani nilikuwa nakunywa pombe.
vile nilishikana na Father Peter huyu wa misiku akaniombea, sasa roho ilikataa pombe. Ni Mungu tu anafanya mtu anakataa kunywa pombe. Mimi nimeambia wale bwana Masengeli hapa Bungoma, kama nikushika watu ambao wanakunywa busa na mkutano ambao tumefanya na PS wa mambo ya maji, kwa sababu TTI ikikuja hapa inakuja na faida zingine nyingi zaidi. Kuna maji ambayo serikali inaweka huko Chesamis. Mimi kama mjumbe wa Kimlili nimekubali maji ikifika pale Kamkuywa ipitishwe iingie Makuserwa ikuje mpaka hapa Makemo, ndio pia watu waembuye East wakuwe na maji vile sisi watu wa Kimlili tuko na maji. I have to set the record straight. Kuna soko ambayo ilikuwa inajengwa hapo Kamkuywa, soko ambayo ilikuwa inajengwa na county government wa Bungoma, ambao walikuwa wameweka shilingi milioni 272. Soko hiyo imejengwa, imefika roofing level. They have already paid close to 72 million shillings, na kwa budget ya Bungoma ya mwaka huu wameweka pesa nyingine shilingi milioni 50 ya kumalizia ile soko. Lakini watu walikuwa wameenda tena wameadvertise the same market from foundation to completion. Mimi kama mjumbe ya sehemu hiyo nikasema hiyo pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwa ile soko ya Kamkuywa, to avoid double allocation that leads to corruption, nikasema hiyo pesa, half of that money ichukuliwe ijengwe soko ya Misihu, soko ambayo pia inafaidi watu wa Bungoma wote, na pesa ingine ambayo imebaki wajenge ESP market pale Chesamis, pale Nasusi na kule Chimbwari, kwa sababu Bungoma hii yetu ni yetu sisi wote. Soko ikuwa Misihu, si soko ya watu ya Ebuya East peke yake. Hata watu kutoka Sirisia, kama uko na kitu ya kuuza, utakuja uuzie hapo. Watu kutoka maeneo ya Bahai, Kimilili, wanatumia soko hiyo kuuza bidhaa zao hapo za kusonga mbele. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo sisi tunafanya. Majiti yako, wera amri na mwiji kabiko. Huko mbele, Governor Gail Lusaka akiritaya kwenda nyumbani. Mimi mnaona hii kazi ya governor, mimi naweza ama siwezi? Mimi naweza? Hebu nione wale wanasema mimi naweza. Naweza, naweza. Ehe. Basi nyinyi Mungu na mjumbe ambaye ni investor na ni mzungu, ako na akili nyingi kuliko sisi yetu. Ameona vile mmeinua mikono namna hivi, tuko tu pamoja sisi wote kwenda mbele. Mungu awabariki sana. Haya, mao lile huyu bishop. Anachangaa awashike siku ya Jumamosi, lakini asiwapeleke kuwafunga, atafute kanisa ya karibu apeleke ndio pastor ya pale awaombee, waache mnene ya kunywa pombe, Kenya yetu isonge mbele. Jambo yangu ya mwisho, watu wa hapa Webuye East, nyinyi mnajua mimi natoka hapa Kimilili, mimi ni jirani yenu hapa, na tukiwa na speaker wa National Assembly, nyinyi mnaona wale vijana wa Gen Z ambao waliingia bunge yetu ya kitaifa, wakatufukuza sisi wa bunge tukatoroka, wakaharibu vitu pale. I want to say this, that the historical innovation of National Assembly by our young people, it is an issue that we should no longer continue to condemn, because God used our young people to convey a message that this country is for all of us. That is why the decision to invite National Assembly, to say whatever they said, to do whatever they did, that is what led to the government, a broad-based government of national unity being formed. Leo tukiongea hapa hivi, serikali yote ya Kenya kwanza, sasa Raila Odinga ako ndani, mawaziri wake wameingia wako ndani, na hiyo ndio kwa sababu ya vile vijana wetu walikuwa wanasukuma, vile vijana wetu walikuwa wanataka. Kwa sababu serikali yetu hii, wakati tuliunda serikali, William akakuwa rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Wetangula akakuwa speaker of the National Assembly, tuko na viongozi wengine ambao waliingiwa na kiburi, wakaanza kueneza maneno ya ukabila, wakaanza kusema ati Nzoia ati madeni situpiliwe mbali ati kwa sababu kura yetu ilikuwa kidogo, wakaanza kubagua region nyingi za Kenya yetu hii, na ndio rais akasema we cannot continue to live in a country ambayo iko na mipaka ya kikabila kwa maneno ya shares, na ndio maana ameondoa hiyo yote, ameweka kila kitu yuko pamoja kusonga mbele. Lakini si bofu bandu befwe. Sa es no none holo yo si yo muria. Nenya mubi ke siri mukankumbu. E holo yo si yo muria sa es. Akhabani ende o paranya ni bacha ku e using the minister po si
balini mwa Moses Masika Wetangula. Kwe hala abundu kwa liye mwenye kwa luma kwenye nafasi nyo wena kwele yu. Fugeja abundu kwa kiyo nagatawe. Kudufuweze kuiche, kuichule nyuma, iwo wefwe oli weni. Oli namba tatu mtula za Kenya shiru. Ili wili ya muna ambara na roge weni yei. Fuisabu kwa nyula kwenye nafasi ya kujepe. Ngalina mwurora, nuhama kuhili ya muna mbili ya Rigathi Gachagua. Na batiri ya Moses Masika Wetangula. Na mpima usaha Rigathi Gachagua yunanya nagaa pasi weja mwenye kwe. Omo ya na yusi kuhu hivi kerebili munga haki hali la Nyeri wa mpile kwenye yopole. Sanya la mwuzi mesekeza mwenye utawo. Lakini mmanye bandu wefwe. Buna hivwene. Gakilio kimisangi bakila nganga bali Kongoni kia manga mu Kenya kicha Tanzania. Na mwe kia ma Tanzania kicha mu Kenya bakila nganga bali Wild Beast. Kimisangi kino kimangile kili na kipiremulu uchilo liri mamara. Lulu uchilo nende kama bari kama uki. Unende chikwena. Nono kimi sangi kino shep kwanza kiumba na anga kwanza kiasa na kiaba kimikali. Kirebro na kiaba kimikali na kianji ya safari ya kuja Tanzania. Malaki kendera, kulai ni mdara, abakili na kamani kabisa. Na kisunami ya jume kwele na elimo, ekwele na ngena, ekwele na niyafunika kimikongo. Lakini, so utambanga mbila la, pibye ni ende ruswa, kichasyo che umbila la, kisunayo riva mara, na vipicha kando vyo ngene. Bikwita kwa mabare kwa kari kabi kere chikuwe na chibilia sabi ambu kanga tawe. Na mwuri la bandu bala baba peno luyoka, bala baba fomile, bala kumu kanda kwa tawe, baba na wanuwe bala nende luswa, baka uli la baba sieta, baba sieta umba na ala benya kwa ambu kalu uchimu chewe ni nuba jira kano. Makiti yako, wera amuli na mwajira biko. Uko mbele, gavana geni Lusaka akiritaya kwenda nyumbani. Mimi mnaona hii kasi ya gavana, mimi naweza ama siweza. Mimi naweza? Yes. Ebu nione wale wanasema mimi naweza. Naweza, naweza. Ehe. Basi nyinyi Mungu na mjumbe ambaye ni investor na ni mzungu, ako na akili nyingi kuliko sisi yetu. Ameona vile mmenyoa mikono namna hivi, tuko tu pamoja sisi wote.